بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العليم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. يقول الله تبارك وتعالى: إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. سورة البقرة آية نمبر 119 نا 120. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. آية هي نكوجة بعد قولي الله عز وجل: وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. آية هي لكوين إلزيا baadhi ya matakwa walioyataka wale waliokuwa na dhamira ya kumchallenge bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, na lengo lao lilikuwa ni kuthibitisha kwamba mtume Muhammad si mtume wa kweli, na kama ni wa kweli basi atufanyie haya ambayo tunamtaka atufanyie. Laula yukallimuna Allah, kama wewe Muhammad unataka tukuamini basi fanya unavyoweza kufanya Allah azza wa jalla azungumze nasi. Au taatina aya, ama utujie na alama nyingine ambayo itathibitisha kwamba wewe kweli ni mtume wa Allah azza wa jalla. Haya likuwa ni madai yao ambayo Allah azza wa jalla katuelezea katika aya nambari 118. Kwa hiyo kwenye aya ambayo leo tunaanza nayo 119, Allah anathibitisha ukweli wa utume wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Na ukweli huu si lazima kwamba kila anachodaiwa akifanye lazima akifanye, la, yale aliyopewa na Allah yanatosha, na yeye ni mtume wa Allah kwa haki, kwa ukweli. Allah anamwambia inna arsalnaka, hakika sisi tumekutumiliza ewe Muhammad. Inna, hakika sisi. Hapa Allah azza wa jalla anajizungumzia yeye mwenyewe, lakini kama ilivyo kwenye aya nyingi, Allah anapozungumzia vitu ambavyo anataka kuthibitisha ukubwa wa uwezo wake, basi mara nyingine hutumia dhamiri ya wingi pamoja na kuwa yeye ni mmoja. Na tumeeleza kwamba haya ni matumizi ambayo hata binadamu katika matumizi yao ya lugha katika hali ya kawaida hutumia. Mtu anapotoa amri na akawa na nguvu katika ile amri aliyoitoa, mara nyingine anaweza akasema sisi tumesema, sisi tumeelekeza, ile hali ni yeye tu mmoja. Kwa hiyo Allah anasema inna, hakika sisi, kuonyesha kwamba hili analolieleza la kumtumiliza bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam linaonyesha nguvu zake, utashi wake na uamuzi wake, kwamba anamtuma anayemtaka, anampa aya na miujiza ambayo yeye Allah anaitaka, wala si jambo ambalo Allah atapelekwa. Kwa nini umetutumizia huyu, hujamtuma mwingine? Kwa nini umempa miujiza hii, hujampa miujiza mingine? Inna, hakika sisi ndio wafanyaji wa jambo hili. Arsalnaka, tumekutumiliza ewe Muhammad, bilhaqi, tumekutumiliza kwa haki.
arsalnaka bilhaqi, kwa maana miongoni mwa hizo maana, arsalnaka bilhaqi, tumekutumiliza na kile tulichokupa ambacho ni Qur'an, ni kitabu cha haki, kitabu cha kweli. Inna arsalnaka bilhaqi, hakika tumekutumiliza kwa haki. Ni haki hipi hiyo? Ni Qur'ani ambayo Allah azza wa jalla kampa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Inna arsalnaka bilhaqi, hakika tumekutumiliza kwa haki, kwa maana sisi kukuchagua wewe uwe mtume ni jambo la haki na ni jambo sahihi, na utume wako ni utume sahihi, hata kama baadhi watapinga. Arsalnaka, tumekutumiliza, bilhaqi, kwa haki, kwa ukweli. Kwa hiyo wewe ni mtume wa haki, ni mtume wa ukweli, utume wako ni sahihi, umepewa na Allah azza wa jalla. Hata kama watapatikana wale ambao watatia mashaka kwenye utume wako, lakini amini na dunia itambue kwamba inna arsalnaka bilhaqi, tumekutumiliza kwa haki, wewe ni mtume wa kweli. Na wale wanaoamini Qur'ani kuwa ni kitabu cha haki hawatakiwi kuwa na mashaka kwamba wewe ni mtume wa haki. Kwa kuwa yapo baadhi ya makundi yaliyotia mashaka kwenye utume wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tangu zama zile mpaka zama hizi. Zama zile walikuwepo Mayahudi, walikuwepo Manasara na makafiri wa Kikuraish, ambao walikuwa wanajaribu kila namna kubatilisha utume wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ili aonekane katika jamii kwamba yeye ni mropokaji tu, anayoyasema si ya kweli, anayoyasema si ya haki, na wala hana hadhi ya kupewa utume. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kila namna, kwa kauli zao, kwa vitendo vyao, walimtuhumu mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kwamba Qur'ani hii si maneno yatokayo kwa Allah, bali ni maneno ambayo anafundishwa na Suhaib al-Rumi. Suhaib huyu Mrumi ndiye ambaye anamfundisha mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hii Qur'an. Allah akatingua hiyo hoja, akawaambia lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Huyu ambaye wanakutuhumu kuwa ni mwalimu wako, lugha anayozungumza ni ya Kiajemi, si Mwarabu huyu, na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, na tuhuma nyingine nyingi. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya makundi ambayo yalipatikana wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakipinga utume wake. Kuna usalama? Yule jamaa katoka juu. Mayahudi, Manasara pamoja na makafiri wa Kikuraish. Hawa inawezekana wamepita, na kama wapo ni muendelezo. Ila lipo kundi jingine kubwa ambalo bado linaendelea kupinga utume wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mashia. Kuna kundi la Mashia linaitwa Al-Ghurabiyya. Shia kunguru, Al-Ghurabiyya, Ash-Shia Al-Ghurabiyya. Shia kunguru. Kurabu huyu huyu, kunguru. Na hawa nasema ni katika makundi yaliyopotea sana miongoni mwa makundi ya Mashia. Ash-Shia Al-Ghurabiyya, Shia kunguru. Kwa nini wameitwa Shia kunguru? Kuna maneno yao mashuhuri sana wanayetakidi na wanayasema. Wanasema Muhammadun bi Aliin ashbahu min al-ghurabi bil ghurab. Jinsi Muhammad alivyokuwa anafanana na Ali ni kushinda kunguru anavyofanana na kunguru. Wadhubabi bidhubabi. Na jinsi Muhammad alivyokuwa anafanana na Ali inashinda kufanana nzi na nzi mwenzake. Fabaatha Allahu Jibrila alayhi salam ila Ali. Kwa hiyo Allah akampa ujumbe Jibril amletee Ali. Allah akampa risala Jibril ailete kwa nani? Ailete kwa Ali. Faghalata Jibril. Jibrili akachanganya. Kwa kuwa Ali na Muhammad wanafanana, yeye akakosea. Baada ya kwenda kwa Muhammad, akaenda kwa nani? Akapeleka ujumbe kwa Ali. Akapeleka ujumbe kwa Muhammad baada ya kupeleka kwa Ali.
Kwa hiyo akawachanganya. Kwa nini? Kwa sababu Ali na Muhammad walikuwa wanafanana kama vile kunguru wanavyo. Na kweli kunguru wanafanana. Kwa hiyo hawa Shia wakaitwa Shia kunguru hawa. Ash-Shia al-Ghurabiyya. Maana maneno haya ni kwamba wanaamini utume wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si utume wa haki. Ni utume ambao umepita njia iliyokoseka. Utume huu ilikuwa ni haki ya nani? Ilikuwa ni haki ya Ali. Lakini Jibrili akachanganya, akashindwa kutofautisha baina ya Ali na Muhammad, akapeleka ujumbe kwa Muhammad badala ya kuupeleka kwa Ali. Yani ni hoja dhaifu hata kwa akili ndogo tu. Wakati bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analetewa utume alikuwa na umri gani? Na wakati huo Ali alikuwa na umri gani? Yani Ali alikuwa hana umri wa utume. Kama ingekuwa kuchanganya basi angalau ingekuwa wanafanana umri, kwa sababu mitume wote walikuwa wana age fulani mpaka wafikie ndio Allah anawakabidhi majukumu ya utume. Kabla ya hapo ni maandalizi, si utume. Kabla ya hapo ni maandalizi. Lakini wakishafikia umri fulani wanapewa majukumu na sasa kazi inaanza. Ali alikuwa bado bwana mdogo. Akiwa bwana mtume ana miaka 40. Sasa hata kama sura zinafanana umri pia jamani, Jibril kashindwa kutofautisha. Hivi mtu wa miaka 40 na 13 wanafanana kweli? Hata kama wanafanana sura lakini maumbile yako tofauti. Lakini nia na dhumuni ni kupinga utume wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni Ash-Shia al-Ghurabiyya. Kuna hawa Shia al-Ithna Ashariyya. Wao maneno yao yanakaribiana. Lakini hayako wazi kama hawa Ash-Shia al-Ghurabiyya. Ash-Shia al-Ithna Ashariyya hawa mashia ambao tumewazoea. Na wao pia wanautia dosari utume wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiaina. Wanasema Jaafar aliulizwa, huyu ni mmoja katika maimamu wao wale 12 eh, kwamba hali yajuzu an naktafia bil Qur'an, je inafaa tutosheke na Qur'ani? Akasema naam idha kana lahu mufassira. Toshekeni na Qur'ani pale ambapo Qur'ani itakuwa na mfasiri. Na maana ya mfasiri wa Qur'ani kwa mashia ni imamu, ni kiongozi. Na kiongozi number 1 kwao ni nani? Ni Ali. Na wanaitakidi kwamba hii Qur'ani kweli imeteremshwa kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini mtume Muhammad aliifasiri kwa mtu mmoja tu ambaye ni nani? Ni Ali. Na Ali hiyo tafsiri akawarithisha maimamu wa Kishia. Kwa hiyo ili uweze kuielewa Qur'an lazima pawepo na Qur'an, alafu pawepo na imamu wa Kishia ambaye atakuelewesha hiyo Qur'an. Bali wanasema Qur'an yote imeteremka kwa ajili ya kumwandaa Ali, lakini kupitia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo wana ibara zao wanazozitumia, na wametengeneza maneno ya uongo kutoka kwa Ali ibn Abi Talib kwamba amesema Al-Qur'an kitabun samit wa ana kitabun natiq, kwamba Qur'an ni kitabu kilichokaa kimya lakini mimi ni kitabu ninayezungumza. Kwa hiyo hii Qur'ani hii wanaita al-Qur'anu samit, Qur'ani iliyo kimya. Na maimamu wao ambapo wanamtanguliza Ali kwa kumtuhumu, wanamuita al-Qur'anu an-natiq, Qur'ani inayozungumza. Sasa haya maneno yanawezekana tu ni siasa, lakini lengo linarudi pale pale kutuhumu utume wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumesema haya ni baadhi ya makundi ambayo yapo mpaka zama hizi yanaendelea kuupinga utume wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa namna moja au nyingine, na yapo makundi mengine. Miongoni mwa hayo ni yale ambayo yanadai kwamba utume bado unaendelea. Kila anayekuja na madai kwamba utume unaendelea, huku ni kumpinga mtume. Sababu ili imani yako kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikamilike, unatakiwa uamini kwamba yeye ni khatamun nabiyyin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi. Aiwa khatamun nabiyyin.
ni mtume wa Allah na ni hatamu wa mitume, kwa maana ni mtume wa mwisho. Lakini amezuka makundi yakatengeneza mitume pia. Miongoni mwa hayo ni kundi la Kadiani. Makadiani au wanaitwa Ahmadiyya. Haya yote ni majina yao. Al-Qadiania na Ahmadiyya ni kitu kimoja Na asli ya haya majina yote yanarudi kwa muasisi. Na moja miongoni mwa alama kubwa za kujua kwamba kundi fulani limepotea ni kupitia jina lao. Kama jina hilo linarudi kwa mtu, ina maana hili kundi halina usalama. Angalia majina yote Ahlus Sunnah wal Jamaa, kama kurudi basi yanarudi kwa mtume, yanarudi kwa masahaba, yanarudi kwenye kitabu, yanarudi kwenye sunna sahihi za bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanaitwa Ahlus Sunnah wal Jamaa, wanaitwa as-salafiyun, wanaitwa ahlul hadithi, wanaitwa ahlul athar, wanaitwa at-taifatul mansura. Na majina yote haya ukiangalia yanimgusa mtu, na kama yamegusa kundi ni bwana mtume pamoja na masahaba zake. Lakini ukirudi kwenye makundi mengine haya, sijui Kadiani na wengine na wengine, unakuta chimbuko ni mtu fulani tu. Ibadhi mathalan, kundi la Ibadhi Hili jina limetoka wapi jamani? Ni jina la mtu hili, Abdullah ibn Ibad, ndo wakapatikana al-Ibadhiya, maibadhi. Sasa tusifutane hoja na maibadhi, tuwaulize tu kwa nini jina lao limeanzia hapa, huyu kafanyaje mpaka akatoa jina huyu, kwa nini angalau lisingeenda mpaka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, limeanzia kwa huyu bwana, ana nini huyu, kaeka misingi gani mpaka akatengeneza hili kundi? Ni swali la kujiuliza kwa akili ndogo tu. Sasa hawa Makadiani na Maahmadia jina lao limetoka kwa kiongozi wao ambao ni Mirza Ghulam Ahmad. Ametoka katika mji wa Kadiani. Uko wapi? India, Pakistan? Huko kwenye miji hiyo. Al-Qadianiyu. Kwa hiyo wafuasi wake ni Makadiani. Wakiitwa Ahmadia, yeye mwenyewe anaitwa Ahmad. Sasa hawa watu ni miongoni mwa makundi ambayo yanatia mashaka kwenye utume wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kivipi? Kwa kuwa wao wanaamini kwamba utume bado unaendelea na kunaweza kukaja mitume wapya baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ushahidi mkubwa ni kwamba huyu kiongozi wao Mirza Ghulam Ahmad alipita katika daraja mbalimbali. Miongoni mwa daraja alizopitia katika uongozi wa kundi hili ni daraja ya utume. Walishamfanya kuwa ni nani? Kuwa ni mtume. Lakini baadaye akavuka hiyo daraja, wakamfikisha kwenye daraja ya uungu. Akafa na hiyo daraja. Sasa Mungu wao kafa. Lakini baada ya kuona Mungu kafa, wakarudi nyuma kwamba huyu alikuwa tu mtume, kwa sababu Mungu hawezi kufa. Sasa haya yote yanatakiwa yaelewe maneno haya ya Allah Azza wa Jalla kuhusiana na utume wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Inna arsalnaka, hakika sisi tumekutumiliza ewe Muhammad, bilhaqi, kwa haki. Bimaana utume wako ni utume wa haki. Kitabu ulichonacho, ulichopewa na Allah Azza wa Jalla, ni kitabu cha haki. Lakini maana ya tatu, inna arsalnaka bilhaqi, sira yako, muongozo wako, maelekezo yako pia ni maelekezo ya haki. Kwa hiyo bwana mtume mwanzo mwisho yeye ni haki tu. Utume wake ni wa haki, kitabu alichonacho ni cha haki, miongozo yake na sunna zake pia ni za haki, na hatutakiwi kutia mashaka katika hayo. Madamu tu tutaamini kwamba haya ni maneno ya mtume, itathibiti kwamba haya ni maneno ya mtume, basi hayo maneno yatakuwa ni maneno ya haki, yatakuingia ama yasikuingie. Kwa nini? Kwa sababu Allah tayari amesema inna arsalnaka bilhaqi. Mmoja katika masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda mno kuandika kila kinachosemwa na mtume.
kila mtume anachosema yeye anaandika. Makuraishi wakamlaumu kwamba innahu bashar yusibuhu alghadab walfarah fayusibu wa yukhti. Mbona leo unaandika kila kitu? Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, anakuwa na furaha, anakuwa na hasira. Maana yake mara nyingine anapatia, mara nyingine anakosea. Kwa hiyo chunga cha kuandika, usio unaandika kila kitu. Akaenda kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume akamwambia uktub fa inni la aqulu illa haqqan. Andika, mimi hakuna ninachosema isipokuwa ni haki. Kwa nini? Inna arsalnaka bilhaq, hakika sisi tumekutumiliza kwa haki. Kwa hiyo nukta zote hizi tatu zinaingia. Yeye mwenyewe utume wake ni utume wa haki. Allah amemchagua kwa haki, wala hajadanganya, wala hajajivalisha vazi la utume ambalo hajavalishwa na Allah azza wa jalla ili wengine wamseme wamchokonoe chokonoe. Hapana, yeye ni mtume wa haki. Na Allah kamuandaa mtumewe na kamuhitari min baini nnas, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, inna Allah nadhara ila qulubi al-ibad faraa qalba Muhammadin ahsana al-qulubi. Allah aliangalia nyoyo za waja, akaona moyo wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio moyo safi, akauhitari kwa kuupa ujumbe wa utume. Kisha akaangalia tena nyoyo za waja, akaona nyoyo za masahaba ndio nyoyo safi, akawa hitari kuwafanya ni watetezi wa mtume na mawaziri wake katika kuufikisha Uislamu. Kwa hiyo Allah kamchagua na alimuandaa kabla ya hapo. Utume wake ni wa haki, sunna zake ni za haki, ni kitabu alichopewa ni kitabu cha haki. Mmesikia nyinyi ambao mnadai sijui mletewe muujiza, sijui hamtuamini mpaka Allah azungumze na nyinyi, niendeleeni tu na haya madai, lakini mnachotakiwa kutambua mtume Muhammad ni mtume wa haki, sawaan atafanya yale ambayo mnataka ama hatofanya. Inna arsalnaka bilhaqi, hakika tumekutumiliza ewe mtume Muhammadi kwa haki. Kazi yako ni ipi? Bashiran wa nadhira. Hizi ni sifa mbili miongoni mwa sifa za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bashiran ay fa huwa bashirun lil mu'minin bil thawab al ajili wal ajili. Bashiran anawafa bishara waumini kwa malipo mazuri ya hapa duniani na malipo mazuri ya akhirah. Anatoa bishara, na bishara asli yake ni habari nzuri. Ijapokuwa neno bishara linaweza likatumika kwa habari mbaya, lakini inapokusudiwa mbaya ni lazima ielezwe. Bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima fabashirhum bi adhabin alim. Kwa hiyo ikija tu bishara kana bishara, maana yake ni habari nzuri, lakini inapokusudiwa mbaya lazima ielezwe kwamba hii bishara ni ya habari mbaya. Kwa hiyo bwana mtume katika majukumu yake na sifa zake, yeye ni bashir, ni mwenye kuwabashiria waumini juu ya malipo mazuri ya Allah azza wa jalla atakayowalipa hapa duniani na atakayowalipa akhira. Na la shaka yule ambaye ni mtiifu kwa Allah azza wa jalla, Allah anaanza kumlipa hapa duniani kabla ya siku ya kiyama, na inapofika siku ya kiyama vile vile atapata malipo mema, atapata malipo mazuri. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, malipo yake ni mara mbili, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba hapa duniani wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun wapi yawmal qiyama. Yoyote ambaye atafanya mema, awe wa kike au wa kiume, ili hali yeye ni mu'min, Allah anasema tutampa maisha mazuri, maisha mazuri ya hapa duniani. Fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Ni yapi? Ni hayo hayo ambayo unayaishi sasa hivi, ndio hayo hayo maisha mazuri eh? Usisubiri kujenga ghorofa, kutembea na gari ya kifahari, kuwa unahudumiwa mpaka ukiingia kwenye gari unafungwa mkanda.
Hayo hayo unayoyaishi tayari ni mazuri. Au kuna ambaye hajaridhika na maisha yake hapa? Mimi nimeridhika na nyinyi? Aiwa, na maisha mazuri yanaanzia moyoni. Kama unapata utulivu wa nafsi, unaridhika na kile ambacho umepewa na Allah Azza wa Jalla, haya tayari ni maisha mazuri. Kuna watu wanamiliki sehemu kubwa katika dunia lakini hawana raha na maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imekosa tumanina, nafsi imekosa utulivu. Lakini wewe ambaye labda kwa siku unakula mara moja na unaswali swala tano, uso wako Allah kaumiminia nuru, umeridhika na umetosheka na kile ambacho umepewa na Allah Azza wa Jal, wewe ni tajiri kuliko aliyemiliki dunia. Na haya ndio maisha mazuri. Haya ndio maisha mazuri, na ndio maisha ambayo wanaishi waumini. Wewe inaadhiniwa unakuja kuswali, wala hujaweka sharti kwamba ya Allah ili mimi ni swali bana lazima nipate cha mchana kesho. Ah, umepata umekosa, utaswali. Hata ukiwa mgonjwa utaswali, ukiwa safarini utaswali. Kwa nini Allah sikupe maisha mazuri? Kwa hiyo hayo unayoyaishi, hayo hayo ndio maisha mazuri. Kama yataendelea zaidi ya hapo ni nurun ala nur. Kwa hiyo kikubwa wewe ni kumtumikia Allah Azza wa Jalla ili uyapate hayo maisha mazuri ambayo Allah kayaahidi. Na wallahi kila mtiifu kwa Allah anaishi maisha mazuri, hata kama yeye mwenyewe haoni kwamba anaishi maisha mazuri, lakini hayo hayo ndio maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, yawm al-qiyama utalipwa malipo kwa namna njema kushinda vile ambavyo ulikuwa unafanya. Allah kwa ukarimu wake atakuingiza peponi, na haya matendo yako hayatoshi kuwa ni thamani ya pepo. Alisi kadhalika, tunayoyafanya haya ni machache, inawezekana ikawa ni shukrani tu, na shukrani zenyewe pia hazitimii, sababu neema za Allah ni nyingi mno. Na anasema al-Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, kila neema ya Allah inahitaji shukrani. Kama ni hivyo, kushukuru pia ni neema. Kwa hiyo hiyo shukrani inahitaji shukrani, kuishukuru hiyo shukrani. Alisi kadhalika, yani Allah amekujalia umeamka salama ukasema alhamdulillah, asbahna wa asbaha almulku lillah, si umemshukuru Allah? Mpaka wewe kuweza kumshukuru Allah ni neema. Kwa hiyo hii neema ya shukrani nayo pia inahitajia shukrani. Ukiweza kumshukuru kwa mara ya pili, hiyo nayo ni neema pia. Hiyo shukrani ya pili pia inahitajia shukrani. Kwa hiyo daima wewe utakuwa katika shukrani. Unashukuru nini? Zile neema tu ulizopewa na Allah Azza wa Jalla. Na inawezekana hiyo shukrani pia haitoshi, lakini Allah kwako anataka tu waone utiifu. Akishaona kwako utiifu na umejidhalilisha mbele yake, Allah anakupa malipo makubwa ya yaumul qiyama, si kwa amali zako sawa sawa, bali kwa rahma ya Allah Azza wa Jalla. Kama alivyosema bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatoingia yoyote peponi kwa amali zake. Masahaba wakahoji, wala anta ya Rasulullah, wewe pia na khiri zote hizi unazofanya? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmati, au kama qala alayhi salatu wasalam, hata mimi isipokuwa pale ambapo Allah ataamua kunigubika kwa rahma zake nitaingia peponi. Kwa hiyo tunafikiana kwamba pepo hatuipati kwa matendo yetu. Alisa kadhalika? Lakini Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ingieni peponi kwa yale mliokuwa mnayatenda. Jazaan bima kanu ya'malun. Haya ni malipo kwa yale waliokuwa wanayatenda. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili uingie peponi lazima upate rehma ya Allah. Lakini hii rehma ya Allah inatakiwa itengenezewe asbab. Ili upate hiyo rehma pia ujipendekeze kwa Allah. Ili upate hiyo rehma lazima ujipendekeze kwa Allah. Kwa hiyo rehma unaitafuta ili Allah akurahamu uweze kuingia
peponi unaitafutaje kwa kuyafanya angalau yale ambayo Allah azza wa jalla amekuamrisha uyafanye na Allah azza wa jalla anayapenda na anayaridhia. Ukishajipendekeza kwa Allah, Allah anakukubali, anakupa malipo makubwa ambayo hayafanani na amali zako. Kwa hiyo amali inahitajika, lakini amali sio mwisho wa kila kitu. Amali inahitajika angalau upate rahma ya Allah, na Allah akikuhurumia anakupa malipo ambayo huwezi kuyatasawar. Kwa hiyo bwana mtume ni bashiran, amekuja kuwapa bishara waumini kwamba ukifanya moja mbili tatu, Allah atakupa maisha mazuri fi dunia na atakulipa malipo mazuri fi akhira. Na hii bishara inakuja ili kuwashajiisha watu, maana siku zote unapotajiwa malipo inakuwa ni sababu ya kuongeza kasi katika kile ambacho unakifanya. Hata hapa duniani yule ambaye katajiwa malipo makubwa katika kazi yake, bila shaka ataongeza jitihada ili yale malipo angalau yabaki pale pale hata kama hayataongezeka. Na yule ambaye anafanya lakini anajua kazi yake haina malipo ya hivyo, inawezekana akatia uvivu katika kazi. Na sisi umma wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma ambao tumependelewa, sijui tupewe nini mashallah. Bwana mtume alipiga mfano wa kubainisha ujira mkubwa ambao sisi tunaupata. Akasema mathalukum wa mathalu man kana qablakum kamathali rajulin istajara ajiran. Mfano wenu nyinyi umati wangu na wale waliokuwa kabla yenu ni mfano wa mtu ambaye kawaajiri watu, kawapa watu kazi. Hawa watu wakawa ni wa aina tatu. Mtu wa kwanza kafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri, lakini akamwaahidi, ukifanya kazi hii nakupa qirati moja, tuseme labda 1000. Akakubali akafanya ile kazi. Mtu wa pili akaingia dhuhuri mpaka alasiri kwa maafikiano pia ya qirati moja, akafanya ile kazi akapewa qirati yake. Mtu wa tatu akaingia alasiri mpaka magharibi, lakini wakaahidiana wakaafikiana kwamba atampa qirati ngapi? 2. Huyu kafanya kazi muda mfupi lakini malipo yake ni makubwa. Hawa wa asubuhi hawa na wa mchana waka complain kwamba ala, sisi tumefanya kazi muda mrefu halafu tumepewa qirati moja, huyu kafanya kazi muda mfupi kapewa qirati 2. Bosi akasema hal dhalamtukum min haqqikum shay'a, nyinyi mnaolalamika wa asubuhi na mchana, nimewadhulumu haki yenu? Si tumeelewana qirati moja, nimefanya kazi nimewapa qirati au sijawapa? Kweli umetupa, nimewadhulumu? Hujatudhulumu. Bwana mtume akasema mfano huu ni mfano wa Mayahudi na Manasara na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi na Manasara ni hili kundi lilofanya kazi asubuhi na mchana. Ummati Muhammad alayhi salatu wasalam ni hili kundi lilofanya kazi baada ya alasiri. Na kweli umri wetu sisi unaanzia alasiri. Sawa sawa. Yaani kazi zetu zinaanzia alasiri na umri wetu upime umeanzia alasiri. Yaani kila anayezaliwa katika umma huu kazaliwa alasiri. Jua limekaribia kuzama na umri wake umekaribia kumalizika. Alisi kadhalika. Tumezaliwa alasiri kwa maana umri wetu ni mfupi. Yaani ukizaliwa huishi sana. Na tumezaliwa alasiri, sisi tumezaliwa karibu na kiyama. Sababu bwana mtume katumilizwa anasema buithu ana wa saati kahatain. Mimi nimetumilizwa ile hali baina yangu na kiyama ni kama baina hivi vidole viwili. Akaashiria bisababati walwusta wa faraja bainahuma qalilan. Akaashiria vidole viwili alafu akatenganisha kidogo. Kwa hiyo kweli tumezaliwa alasiri. Kwa hiyo sisi ni umma wa alasiri, ndio maana Allah kaiapia alasiri wal asri. Inna al-insana lafi khusri. Insani mwenyewe ndio sisi jamani. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Lakini pamoja na kuwa tu ni umma wa alasiri, Allah malipo yetu kayafanya malipo maradufu. Na kuna vitu tumewekewa katika huu muda wa alasiri, kama vile saatul ijaba, alisikadhalika yaumul jumaa. Hii saatul ijaba iko baada ya alasiri kwa umma wa baada ya alasiri. Ala sahih min qawli al-ulama kwamba inna fil jumaa la saa, ndani ya jumaa kuna muda, lau mje ataupata muda huu autumie vizuri ya muombe Allah, basi kuna dhana kubwa kwamba Allah atamjibu maombi yake.
wako waliosema ni kuanzia khatibu kupanda juu ya mimbar mpaka kuteremka kumalizika sala, na wengine wakasema ni ile saa ya mwisho kabla ya kuzama kwa jua siku ya Ijumaa. Na hii kauli ya pili ndio kauli sahihi. Kwa hiyo hata hiyo saa tulijaba iko baada ya alasiri. Lakini sisi kuwa ni umma wa baada ya alasiri pia ni bishara kwamba tutaishi muda mfupi, tutafanya amali chache, lakini malipo yetu yatakuwa ni makubwa, na hii la shaka ni bishara kubwa. Tumetunukiwa sisi Lailatul Qadri, umma wa baada ya alasiri, tumetunukiwa Lailatul Qadri. Wa dhakara ba'd al-mufassirin kwa sababu ya kuteremka aya hizi, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Bwana Mtume alieleza habari za mtu mmoja ambaye alikuwa katika jeshi akiwa ni murabit muda mrefu. Masahaba wakahuzunika kwamba hawa watu walipewa umri na walitumia umri wao katika khairi, sisi ummatu Muhammad 60 70 ukiendelea baada ya hapo akili huna, wewe ni wakubebwa mzigo, watu wanaomba ufe. Lakini huko nyuma watu walikuwa wanaishi miaka, mtu ana miaka 500 bado bwana mdogo, hata kuoa bado. Sasa hizi fadhila tunazipataje hizi? Tukapewa hii ofa Lailatul Qadr. Kwa hiyo Lailatul Qadr inawezekana ilikuwepo zamani, lakini ule ubora wa fadhila inawezekana ulikuwa maalum kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu aalam. Bashiran, bwana mtume anatoa bishara kwa waumini kwamba mkiendelea katika hili mtapata thawabu za duniani, lakini vile vile za akhira. Wa nadhira, ay nadhirun lilkafirina bil'iqabi al'ajili wal'ajil, vile vile anawaonya makafiri juu ya adhabu ya haraka na adhabu ya baadaye. Adhabu ya haraka ni hapa duniani, Allah anawaadhibu hapa duniani wakiendelea na ukafiri wao, na anawaadhibu yaumul qiyama wakifa na ukafiri wao. Kwa hiyo kafiri awe atakavyokuwa yuko kwenye adhabu jamani, amini usiamini, hata akiwa na maisha mazuri, hayo maisha mazuri yanamtesa, kama sio sasa hivi atamtesa hata baadaye, ikishindikana atakuja kuteseka hata wakati anakufa. Lakini lazima hapa duniani atateseka tu kwa namna moja au kwa namna nyingine, na ziko baadhi ya namna ambazo tunaona jinsi watu wanavyoteseka. Angalia watu hawa ambao biashara zao ni mikopo ya riba, na wengi wao si Waislamu, ila na siku hizi pia Waislamu nao tumeingia, tunaamini zaidi kwenye nadharia ya riba kuliko kwenye nadharia ya halali, sababu kila mtu anataka awe na jina mjini bana, ana mabasi yule, ana mall, supermarket ya fulani ile, kunde mali zote zile zinanuka riba. Sasa angalia watu jinsi wanavyodhalilika, hawa ambao wanaamini katika mtazamo wa riba, wengine mpaka wamefikia kujipiga risasi wenyewe kwa mikono yao, kwa pistole ambazo wamezinua kwa hiyo mikopo ya riba, nyumba wamezijenga kwa mikopo ya riba, alafu wakajipiga risasi za riba. Kwa hiyo wakafa wakiwa wanatoka damu za riba. Mara nyingine mpaka unashangaa huyu naye ana shida gani? Shida anayo. Kwa sababu ya imani yake tu ndio inamletea shida. Inawezekana wewe huoni. Leo watu wanajitia vitanzi, wanajiua kujipiga risasi, wengine kujitupa kwenye madaraja ya juu. Ukienda huko ughaibuni utakutana na hivi vitu. Nenda katika maisha ya uzunguni, wale ambao tunawafanya ndio mfano wetu huku, ndio kielelezo na kiigizo. Katika watu ambao wanaishi maisha ya tabu ni wale jamaa. Mimi sijafika, lakini naamini hivyo, waliofika wataniunga mkono wallahi. Wanaishi maisha ya tabu kwa nini? Miongoni mwa changamoto ni hizi riba. Unapoanza maisha ya ajira, unapewa nyumba, unapewa gari, na hivi vitu havilipiki. Kuna watu wameenda Ulaya zaidi ya miaka 20 sasa, kazi yake ni ile ile, na kazi yake ni kulipa tu mikopo ya benki, na hiyo mikopo haimaliziki.
Mashallah ana gari nzuri, ana nyumba nzuri. Mingine wanatamani kuhamia huku Tanzania kwenye fursa. Sisi jamani tuna fursa huku, lakini hatuzioni maskini. Waulizeni wale ambao wameishi kule. Labda ufanye kazi za haramu unaweza ukatoka, lakini za halali mtiani. Kuna bwana mmoja alikuwa ananielezea, na anasema ndio sababu yeye kutoka kule kuja Tanzania. Na alhamdulillah Allah kambariki katika maisha yake hapa Tanzania. Alikuwa anafanya kazi. Inafika wakati anapata mtoto. Kule watu wanalipana kwa masaa. Sasa ili muishi, mke anafanya kazi na mume anafanya kazi. Na inawezekana masaa yenu yanapishana. Labda tuseme kwa masaa sita au masaa nane. Wewe unamaliza nane na mke wako anaingia nane. Kwa hiyo wewe na mke wako mtakutana Jumapili. Ndio mnakutana kama mke na mume. Sasa mkipata mtoto nyote mnakuwa walezi. Hamtaki. Inawezekana ule mshahara wote mnaoupata mkawa mnamlipa huyu mama ambaye analea mtoto. Kwa sababu analea kwa masaa. Inawezekana labda masaa sita, paundi sita tuseme. Na yeye unafanya kazi masaa nane unalipwa kwa siku paundi nane. Kwa hiyo utaamua uweke mama baby sita huyu, utamlipa paundi sita, wewe ubaki na mbili, sijui bosi atakuwa nani. Huyu anaelea mtoto au utakuwa wewe? Kwa ni maisha ya dhiki, maisha ya dhiki. Ndio maana asilimia kubwa mwisho wa siku wale watu akili zao zinawaruka, wanakuwa wenda wazimu, wanakuwa machizi. Yaani kule uzunguni kuwa chizi ni sehemu katika maisha ya uzeeni. Na katika uchizi ni kuandaa nyumba za wazee. Hii ni sehemu katika nini? Katika uchizi. Maisha yanawapelekesha. Lakini nini wamekosa? Imani. Kwa hiyo wanaanza mateso hapa duniani. Ulaya, ukiishi na mwanamke miezi mitatu, mmefunga ndoa, hamjafunga ndoa, kisheria ya kwao huyo ni mke wako. Madamu majirani wanamuona tu anaingia anatoka, yuko na wewe pale. Na mwanamke kule ana haki kuliko mwanamme. Ndio maana wanawaogopa, sio wanawaheshimu. Wanawaogopa. Sasa mwanamke akikushtaki, kesi ya kwanza unatolewa kwenye nyumba. Sasa nyumba yenyewe ndio hii ya mikopo, umeihangaikia miaka 20. Alafu mwanamke umsumbue anakushtaki. Na kinachofanyika, hebu kaa nje kwanza, mpe muda huyu mwanamke wa kufikiria, na hususu anapokuwa na mtoto. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Unamwogopa mke. Inawezekana mke akaleta boyfriend. Anakwambia leo huyu nitalala naye hapa, wewe utalala sebuleni. Au nitalala naye hapa, wewe tafuta sehemu ukalale hata hoteli. Ole wako uinue mdomo. Sababu ukisema fyoko ndio unahama kwenye hiyo nyumba. Unaingilia uhuru wake. Haya hapo ama hayapo? Waulizeni ambao wameenda kule. Watu wabaki tu Ulaya, Ulaya, Ulaya. Bora uwe mbwa wa Ulaya kuliko kuwa raia wa Tanzania, subutu. Mnaiona tu Ulaya kwenye TV eh? Hakunaga hicho kitu. Sisi tuko kwenye maisha ya neema wallahi. Hapa inawezekana umemaliza dhuhuri, hujui utakula wapi. Mtu akakushika mkono, mkaingia na mantilie, ukapata chakula cha buku, maisha yanaendelea. Hiyo Ulaya hamna hiki kitu. Hata mtu akikwambia twende out, twende hoteli, usifikiri unalipiwa, unalipa mwenyewe. Ni company tu ya kuongea, mtafurahi, lakini kwa keshia kila mtu anaenda na mfuko wake. Sasa ni maisha ya tabu haya. Nisiwaseme sana, lakini mara nyingine inahitajika kwa sababu watu akili zao zinabadilika. Na Waislamu pia wanaona kule ndio kuna fursa. Lakini ni tofauti na vile ambavyo tunafikiria. Hivi duniani kuna watu wachafu kushinda wale? Hawapo. Yaani wale watu wakikaa kwa wiki akioga mara moja, huyo ana nafuu. Hawaogagi. Wanajifuta tu, atajifuta makwapa kwenye shingo hapa, kwenye mapaja humu, ata piga piga marashi kamaliza. Wale ambao mnafanya kazi za utalii, nafikiri nyinyi ni mashahidi.
Ukitembea na wale watu hawanaga muda wa kuoga. Kwa mwezi anaweza akaoga mara moja. Huyo ana nafuu labda. Pangusa pangusa humu kidogo na maji maji taulo zile. Basi mchezo kuisha, maisha yanaendelea. Sasa wewe unaweza kukaa siku mbili hujaoga kweli? Utatamanika. Kwa sisi ni wasafi alhamdulillah, rangi tu ndio tumekosa. Lakini sisi wasafi. Walillahi alhamdu. Angalia jinsi mlivyopendeza hapa jamani. Ukienda katika vyoo watu wanatumia makaratasi. Na ile inatosha kuwa ni ushahidi. Mtu haogi chooni, hatumii maji, alafu huyo atoke jasho, kuna usalama hapo? Hamna utaondoka na flu. Kwa hiyo haya ni mateso ambayo wanayaishi bila ya wao wenyewe kujua. Bashiran wa nadhira. Bwana Mtume anawapa bishara waumini na anawaonya makafiri juu ya adhabu ya Allah watakayoipata fi dunya wa fi akhirah. Allah anawaadhibu kwa namna nyingi, na hizi nilizozieleza ni sehemu katika hizo, katika hizo adhabu, na ziko nyingine Allah anazijua, kama vile kuangamiza kwa adhabu inayoshuhudiwa, kama alivyoangamiza baadhi ya wafuasi wa baadhi ya mitume wale ambao walikaidi. Kwa hiyo hapa duniani watapata adhabu, na yaumul qiyama vile vile watakiona cha mtema kuni. Haya yote Bwana Mtume kaabainisha ili kila kitu kiwe wazi, kwamba wewe ukiwa katika njia hii utakuwa salama fi dunya wa fi akhirah. Ukifuata njia hii huna usalama la fi dunya wala fi akhirah. Jukumu hili la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kalieleza kwenye aya nyingi, wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ya ayuha an-nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Katika maajabu ya wasomaji wa Qur'ani, baadhi wanasoma ya ayuha an-nabiy inna arsalnaka, alafu wanaanza ka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ikafu wanaunganisha na shahid. Na haya ni maneno mawili tofauti. Inna arsalnaka wewe shahidan mubashiran wa nadhira. Wa qala ta'ala wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kwa hili ni jukumu kubwa lilokuwa nalo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala wa la tus'alu an ashabil jahim. أي لا نسألك عن كفر من كفر بك وعصيان من عصى وتمرد من تمرد لأنك قد بلغت والحساب على الله. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولا هتوليزك وسيانا نوات وموتوني. هتتوليزك وسيانا وكفيري وكفيري كواسي ويولي عليياسي كبري تشالي فانيا كبري كونيني ومفكيشا كويوكشا فكيشا جكم ملاكو limemalizika. Atakayeamini atasalimika, na yule ambaye hatoamini ataingia kwenye adhabu ya Allah azza wa jalla. Fadhakir innama anta mudhakir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar huyu fayu'adhibuhu Allahu al'adhaba al-akbar. Kwa hiyo Bwana Mtume amefikisha, na hawa ambao hawatoamini wasikupe mashaka kwamba itakuwaje yaumul al-qiyama, Allah kanipa ujumbe huu niufikishe, kuna watu hawajaamini nisije nikasimamishwa pabaya. Jukumu lako ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ukilifanya hili wala tusalu an ashabil jahim yaumul al-qiyama, hutaulizwa kuhusu hawa watu kwamba kwa nini hawajakuamini. Wewe si umefikisha, hii inatosha, wala usiwe na wasiwasi. وتقرأ ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولا usiulize wewe kuhusiana na watu wa motoni. Sababu tayari umewafikishia hawakuamini, na hakuna malipo sahihi zaidi ya wao kuingia wapi? Kuingia motoni. Kwa hiyo usiulize kwa nini, haya ndio malipo yao yanayofanana na matendo yao. ولا تسأل أو ولا تسأل عن أصحاب الجحيم, wala hatutokuuliza kuhusiana na watu wa motoni, makafiri waliokataa ujumbe wako na wale ambao wanifanya kibri, madamu umefikisha ujumbe
na ujumbe umewafikia, wao wakaamua kuendelea kukaidi. Qala Allah Ta'ala, innama anta mundhirun wa likulli qaumin had, fa innama alayka albalagu wa alayna alhisab. Juu yako wewe kufikisha, na sisi juu yetu kuwa hisabu waja kwa yale matendo walio yafanya. Madamu umefikisha na umefanya kazi yako, huko kwenye hisabu tuache sisi, eh? Tutamlipa kila mtu malipo ambayo anastahili. Naona muda si rafiki tena kuweza kuendelea, tukamilishe na fawaidul ayat. Iadhiniwe kama tutapata muda wa maswali, tutumie fursa hiyo. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida. Miongoni mwa hizo, ithbatu risalati nabii sallallahu alayhi wa sallam, aya inathibitisha utume wa mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wa fil aya bayanu wujubi ittiba'i nabii likaunihi rasulullah, aya vile vile katika faida inabainisha ulazima wa kumfuata mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kwa sababu yeye ni mtume wa Allah. Wa likauni ma jaa bihi haqqun wa dhiddul haqq albatil, lakini vile vile inabainisha haki ya kufuatwa mtume kwa sababu alichokuja nacho ni haki, na kinyume ni haki, na kinyume na haki ni batil. Kwa hiyo mwenye haki ndiye ambaye anatakiwa afuatwe, kinyume na hapo unachofuata itakuwa ni batil. Katika faida, anna nabia sallallahu alayhi wasallam laysa lahu haqqun min ar-rububiyya wa at-tasarrufi fil khalq, bwana mtume hana haki ya uungu wala hana haki ya kutasarraf kwa viumbe. Wa innama huwa bashirun wa nadhir, yeye ana bashiri na anaonya na anafikisha ujumbe. Faida ya mwisho ambayo tunamalizia, anna linsana idha adda ma alayhi min iblaghi shar'i wa da'wati ilayhi fa innahu la yanaluhu min dhalali dhalina shay'un innama yadhilluna ala anfusihim. Mtu anapofikisha, anapotekeleza jukumu lake la kufikisha da'wa na kufikisha sheria ya Allah, ikiwa watu watapotea, kupotea kwa waliopotea hakutomuathiri chochote, bali madhara yatarudi katika nafsi zao, madamu tu ametekeleza jukumu ambalo alitakiwa alitekeleze. Na kila mmoja wetu ana dhima kwenye jukumu hili la kufikisha kadri ambavyo Allah amemjalia, kama alivyosema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ballighu anni walau aya. Na hii ndio maana ya maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusukum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusukum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini zitengenezeni nafsi zenu hata kudhuruni yoyote ambaye atapotea baada ya nyinyi kuongoka. Kwa maana gani? Pale ambapo mtamfikishia na akaamua kupuuza, basi kwa lolote litakalomtokea la madhara na adhabu, nyinyi hamtowajibishwa kwa sababu jukumu lenu mlilokuwa nalo tayari mmesha litekeleza. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutumiliza ewe mtume Muhammad kwa haki, utume wako ni wa haki, mwongozo wako ni wa haki, kitabu ulichonacho Qur'ani kutoka kwa Allah azza wa jalla ni kitabu cha haki. Bashiran wa nadhira, unawapa bishara njema waumini na unawaonya makafiri kutokana na matendo yao mabaya, na hili ndio jukumu lako kwa maana ya kufikisha. Wala tusalu an ashabil jahim, wala huulizwi kuhusiana na watu wa motoni, madamu tu umeshawafikishia na wao wakaendelea kukaidi, kilichobaki ni hisabu yao mbele ya Allah azza wa jalla. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.